السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa tufurahi kwa mipango ya kidunia, ima niishinde timu unaoipenda ama ufurahi kwa harusi ya mtoto wako ama ukoe habari amezaliwa mtoto, bibi yako amejifungua, amepata mtoto, utafurahi na utafanya hafla ya kusherekea kwa mtoto wako kif ambaye hujui mtoto huyu atakuwa mzuri, mtoto huyu atakunufaisha, mtoto huyu atakudhuru. Lakini madamu amezaliwa ni mtoto wako, lazima utafurahi kif azaliwe Habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ulimwengu wote ulikuwa na giza, kwa kuzaliwa mtume ulileta mwangaza. Ulimwengu ulikuwa haujui ulekee wapi, lakini kwa sababu ya mtume ulielekezwa mahala pazuri, mahala ambapo kila mtu akawa asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Mtume alikuja na mafundisho mema mazuri ya ilmu, ndio ukaona mmoja alizungumza hapa, amezungumza kuthibitisha mambo yenda kielimu, haendi kimawazo, na matatizo yanautatiza wakati hunu wasemaji ni wengi, na kila mtu ataka kusema lakini anachokisema hakijui, au asema kwa kujua yeye sipo inavyotekana kusemwa. Na ndio kaona yameleta matatizo mengi ambayo ni madogo, lakini kwa sababu kila mtu ataka kueleza, na hasa hadithi hini inayokwenda katika kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar, imethibitisha kana kwamba watu wameelewa kullu, lakini ukizifikiria kullu na ukizisoma kullu utajua wewe ufayenda kuzungumza. Qur'an inasema tudammiru kulla shay'in bi'idhni rabbiha, tudammiru kulla shay'in, basi majabali miti iliangamizwa, iliondoshwa. Ona hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabiyullah Musa alayhi salatu wasalam, wakati ambao kwamba afanya kazi katika da'wa na amesimama katika msimamo wa kheri, kumuongoza mtu mzito Azar ambaye ni babake, na wengine kumbia Azar ni ammi yake, lakini akasimama ili aelewe dini na auelewe Uislamu, aache kuabudu maswanamu, amuabudu Mola peke yake. Lakini kwa sababu akili yake na mawazo yake ilikuwa ni madogo, hakuweza kusikilia na kutaka Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Nuh alayhi salatu wasalam aliweza kumwambia mtoto wake aingie kwenye jahazi na apande, lakini kwa sababu Kanaan alishindwa kumuelewa babake, akawa ni mwenye kughariti. Badala ya kupanda kwenye jahazi akasema saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda tu jabalini itanihifadhi na maji hayatafika. Maji ya Mola yenye amri, sio ya kawaida,
maji ambayo yapelekwa na kudratullah, lakini aliona fikra yake ni mzuri, badala ya kupanda kwenye jabali safina au koki, akasema nitapanda kwenye jabali la asma liyum min amrillah, hakuna kuifadhika kwa amri mzimu, akagharibi. Tutukue fikra ni kwamba mambo yote ya mtumi Muhammad yamepita kiasi cha mitumi, sio kwetu, mitumi. Tabarakallahu ma wahayun bimuktasabin wala nabiyun ala ghaibin bimuttahami. Utumi uwezi kusema mimi nitafanya ibada, mimi nitakesha, mimi nitasoma Qur'ani, mimi nitasoma nitaswali tahajudi, mimi nitaswali rakaati nyingi za sunna ili nipate utumi. La, hawezi. Uwalii waweza. Makamu ya kwanza ni an-nabiyin, makamu ya pili sadidin, makamu ya tatu shuhada, makamu ya nne as-salihin, barani ma'ana alladhina namallahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Hii daraja ya utumi hakuna uwezi kufikia. Daraja ya siddiqi wako walikuwa kidogo, wako as-siddiqun lakini ni kidogo. Shuhada walikuwa ni wengi, as-salihina tuweza kuingia yoyote, lakini makamu ya utumi uwezi. Na kila mtumi alikuwa na daraja, tilka rusulu fadhalna ba'dahum la ba'd, tilka rusulu, usiseme hao ni mitumi, tilka na rusulu, yangale mubtada ni ipi na khabari mubtada ni ipi. Mitumi ni hawa, sio hao ni mitumi. Utakosea kuwapeleka kwenye mubtada na khabari, sababu kuna zitu huwa za kadiriwa. Ukikadiri kitu na kama kaifa haluka, asuli yake haluka, kaifa ile istifhamu imeketi mahali pa mubtada na imekuwa istifahamu imetangulia na hutangulia Kiarabu. Kuna zitu hutangulia kabla ya habari, kama Muhammadun fitari, fitari Muhammadun yaruksiwa, yaru wa majururu mara nyingi hutangulia. Mtumi Muhammad ni mtumi alokuwa ziada ya mitumi, kwa ilmu, kwa uhalimu, kwa ushafiri, kwa namna ambayo ilmu yake Mwenyezi Mungu alimpa mtumi Muhammad. Ilmul awalina wal akhirina, hakuna mtumi aliyekusanya ilmul awalina wal akhirina. Tumsalie mtume, tumsalie mtume, tumsalie mtume. Na ndio maana ikawa Qur'ani yataka kutufahamisha kwamba huyu mtumi na nyinyi wafuasi wa mtumi muko kwenye Taurati na Injil, akaileta aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud thalika ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. هنا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. واتوا التوراة ونبي الله موسى وإنجيل ونبي الله عيسى ولتصوم سيسي أمة محمد قبل هتجا فيك كوتكوفم طول محمد نعلم زيتو ني أثر السجود إلي أثر ambao tukiswali tuna alama ya sijda. Hii ndiyo imeoneshwa kwenye Taurat na kwenye Injili, watakuja ummati Muhammad. Nabii Allah Isa kabla ya kuondoka
alimtaja kwa jina haswa, ati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada ya mume Ahmad, na mwenyewe mtume asema katika majina yangu makubwa ana Muhammadun wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiona ile makamu ya mtume kwa mitume, utaona kwamba hakuna yoyote ambaye atasikilia daraja ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri alimsoma mtume, akaeka makamu ya mitume, akasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala kasb. Msalia mtume faqa an-nabiyin, wala mitume wote, na mitume ni wengi, mitume ni 124,000, kuna na mursalina 313 au 314 au 315 ala ikhtilafi riwaya. Katika hawa kuna 25 walitajwa kwenye nasi ya Qur'an, katika 25 wakatabuliwa ulul azmi mitume watano, katika ulul azmi akawa bora wote ni habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye leo tukimswalia kuna malaika hubalighisha swala ya mtume fardan kwa hadithi sahihi, fardan ya Rasulullah, hizi ni swala za ummati wako, fulani imekuswalia kadhaa, fulani swala zake ni 100, fulani ni 300, fulani ni 400. Ndio mtume akasema yoyote atakaye kumswalia mtume kila siku mara 1000 hatakufa ila ataoneshwa maq'ada tauminal janna. Subhanallah. Ikiwa kuna malaika maalum, malaika ni wengi, katumkarabina, malaika tusayihina, malaika tulabrari, wote hawa ni malaika, hawana idadi, lakini kuna malaika khasa, hawa wamehusishwa kupeleka salamu kwa habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imeelezwa ile aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza hii ni aya imekuja kwa taukid athaqil, inna Mwenyezi Mungu ataki taukid, lakini ametutilia kutuonesha inna Allah, hakika Allah, manake Allah haina tafsiri. Tukisema Mwenyezi Mungu mola wetu, hii ni kama tutafuta tu kupita, lakini tafsiri ya Allah mpaka leo hakuna katika Kiswahili, huwezi kusema Allah tafsiri yake, lakini twasema ili kumzengea Mwenyezi Mungu tupate kumjua. Wa malaikatahu, atfi imetufia kwenye inna Allaha pahala pa mansub, wa malaikatahu, na malaika wake, kwa idhafa yarudi kwa nani? Mwenyezi Mungu. Sikiza nakusudia wapi, yusalluna ala nabi ni fi'lu mudhari ya istimrar, kila time, any time, hakuna kushangaa. Istimrar, sio kwa muda, sio wakilala, malaika hawalali. La yakulun, wala yashrabun, wala yanamun, wala yatanasalun, innama kutuhumu tahalil, watamjid, watasbih, watakdis, bainahum kaimun, wabainahum rakin, wabainahum sajid, yote yusalluna ala nabi. Sisi tulipokuwa tumeonekana, sisi tumeonekana kuna wengine hawatamswalia, kuna wengine ni mabakhili, na albakhili ni ule ambao kwamba mandhukirtu dahu walam yusalli alayya. Tumswalia mtume, ilipokuwa kuna mabakhili wa swala ya mtume, Qur'an ikatoa kwa istithna, kwa nida, kwa takrir, ikasemaje, ya ayyuhalladhina amanu, especially enyi mlioamini, asiamini ataweza kuinua mdomo wake kumswalia mtume, asiamini hawezi kuingia kwenye hili aya, wallahi billahi haingii mpaka yaumul qiyama.
lazima swala ya mtume ipite imani. Bila ya imani hutaweza. Hakuna mnafiki alimswalia mtume, hakuna mnafiki alompenda mtume, hakuna mnafiki alionusuru mtume. Kwa hivyo ukiwa wewe huna imani uingii kwenye hili aya, ya ayyuhalladhina amanu al-iman. Al-Imam Ghazali anasema al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bit-taa wa yanqusu bil-maasi. Imani hupanda shuka, ukifanya mambo utakwenda juu. Kama imani za Sayyidina Bakar Siddiq, Sayyidina Bakar Siddiq alikuwa na imani top. Imani yake semaje? Law kushifa al-qita'u maltaqtu yaqina. Law kushifa al-qita'u anni maltaqtu yaqin. Mimi law nikaondeshewa zile pazia, nione Sidratul Muntaha, Rafratul Jinani, Baitul Ma'muri, malaika tukarabini, aljanna, mazdatu yaqina. Sitazidishi, sizidishi imani yangu, sababu imani yangu ishafika mwisho. O Sayyidina Bakar Siddiq, mwenye mtume alisema, ma da'autu ahadan ila al-islami illa kanat lahu kabwa ghayra Abi Bakarin. Imani yake haizidi kwa sababu ya kuona akhira, kukumbuka akhira au mauti au kusoma Qur'an. Imani yake imeshafika mahala ndio akaitwa as-siddiq, sababu yeye ashadikisha ukweli wa mtume kabla nubuwa wa baada nubuwa. Subhanallah, muluamini mswalie ni mtume. Allahumma salli alayhi, mtume tumsalie, mtume tumsalie, mtume tumsalie mara ngapi? Bil adad, bil hasri, hakuna idad. Sallu alayhi wa sallimu. Endelea msalie tu mtume, peleka tu sala za mtume bila ya idad. Masahaba walikuambia msalie, wakawa hawajui wafanyeje. Swala kaifa nusalli alayka sala, tusalie vipi? Ina maana kama tutawadhe, tupige takbiri, tusome suratul fatiha, turuku, tusujudu, inake tukusalie vipi? Mtume akawaangalia akajua hawa wataka kuniswalia mimi. Allah. Na hawawezi kuniswalia mimi, na wala hawawezi sharafu yangu kusikilia kuniswalia. Akaregesha qulu allahumma salli ala sayyidina muhammad, nyinyi semeni ewe Mola mswalie mtume. Angalia lugha ilivorudi, kaifa nusalli alayka. Mtume akaona kiwambia muniswalie, mutaniswalia, mweza kufika kuswalia? La, mwambie Mola wenu, e Mola, sisi hatujui kumswalia mtume. Mswalie wewe, ulimi sisi tutamka, lakini wewe ndio mswalie mtume. Ndio kuona makamu ya mtume alipofika mahali kumpa tahia mtume, alisema at-tahiyyat al-mubarakat as-salawat at-tayyibat lillah. Mwenyezi Mungu aliposikia maneno haya akampa jawabu kubwa, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsalie mtume, tumsalie mtume, tumsalie mtume. Na mtume kwa sababu atakana sisi tufaulu tuingie ndani, salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sababu zote zitanganye ndani as-salihin. Mola amemsalimia mtume, Mola alikuwa akimpenda mtume mpaka kaifanya swala moja kwa kumi, kumi kwa mia, mia kwa alfu. Alfu kimswalia hutakufa mpaka uambiwe ewe mja, huku roho yatoka na huku uambiwa angalia maskani yako ya peponi. Wewe waondoka, lakini swala za mtume zimekuweka mahala pakubwa kumswalia mtume. Kumswalia mtume. Namaliza kwa kuhusia barobaro na jumla wote wasokuwa barobaro, lakini zaidi nawelekeza mandhar vijana
vijana, hii ndio haki na hii ndio Uislamu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kwanza umetangulia amanu, ilipotangulia amanu wazidnahum huda liyazdadu imanan ma imani. Ona zitu zaenda kwa makusudio, huku kuna iman na huku kuna nur na huku kuna ndio huzidishwa. Leo mkifanya kama hivi hamukupoteza wakati bali mumehifadhi wakati. Sina baka nisidiki asema mimi siwezi kumuzulu mtu aliyotawalishwa na Mtume Muhammad. Vijana ndio walosimama wakati wa Mtume mpaka wengine wakakatazwa kwenda kwenye vita. Rasulullah, mbona umempa ruksa fulani? Asema ule kidogo ajiweza. Rasulullah, hata mimi najiweza. Na tupe ruksa Rasulullah tushikane mereka mimi na yeye. Hebu tuangalie nani mwenye nguvu. Akashikana, akakutana, akamwangusha, akamwambia Rasulullah, sinaona mimi ni pia nimemwangusha. Mtume akamwambia, na wewe nenda kwenye jihad. Uislamu ukipambana kwenu na mkisimama msimamo wa mahaba, basi tayari Uislamu umejengeka. Hata elimu ikija kwa udogoni, al-ilmu fi sighari nakshi al-hajar, elimu kwa udogoni ni kama nakshi lile jiwe ulichore kwa kutoa ndani mpaka ipatikane njia katika lile jiwe, bila shaka haiwezi tena kufutika. Ndio udogo wa mtu na ujana wa mtu, akiutumia katika Uislamu, akiutumia katika dini, akiutumia kwa mahaba ya Mtume. Nataraji inshallah kwa majlisi mema, majlisi ya Mtume, majlisi yenye nyuso za watu ambao walotoa kasaidi mbalimbali, kulosomwa madhihi ya Mtume, sifa za Mtume, tarikhi ya Mtume, zote hizi ziko hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu azidishe imani yetu. Amin. Wala tusibabaishwe na mtu yote ambaye aseme kosa bida. Ukifuata ya bida ni mengi zaidi mnaweka nini. Ukisoma Qur'ani kwenye nikaha na kuomba kwa hisani yako, sitaki hadithi sahihi lidhati wala lighairihi wala hasan lidhati wala hasan lighairihi wala mawqufu wala nataka hadithi munkar haswa na maudhui. Unaoneshe Mtume alipomuozesha binti yake Fatima kumu Sidna Ali, ama Ruqiyya kwa Sidna Uthmani, ama Kulthumi, alimweka msomaje. Audhubillahi minashaytanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhannasu ittaquu rabbakum. Onesha. Mbona usoma? Usalie Mtume. Na kwa nini usome? Kwa nini usome na Mtume akufanya? Sahaba yoyote, hakuna sahaba yoyote. Bala tabina ni mambo ya kuletwa. Alafu ukiangalia upande mwingine, ukisema mambo ya bid'a, mambo ya nini? Hebu angalia tu hizi zinazofanyika. Hafla za madrasa. Nani? Madrasa gani ya Mtume? Ya Sidna Bakari, ya Sidna Umari, Sidna Ali, Sidna Bilali, Abdurrahman bin Auf, hizo zimeletwa hizi. Ufanya hafla madrasa, kutoa zawadi. Hakuna kitu kikubwa kama Qur'ani. Kuna shaka Qur'ani? Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun
tahdidiha man tasha. Hakuna zaidi ya Qur'an. Ilifanywa musabaka Qur'an. Ulisikia kuna musabaka zamani za mtume, zamani za masahaba? Mbona leo utakusanya watu kwa mazawadi na kuwapa magari na kuwapeleka hija na kuwatuza pesa na kufanya hafla kubwa na kutangaza? Wewe kama wazijua wa hadithi za mtume, kuanzia leo usifanye tena musabaka. Soma Qur'an. Iqra al-Qur'ana ma yanhaka fa in lam yanhaka fala tastaqra al-Qur'an. Soma Qur'an yaati shafian li ashabi. Qur'an ni kitabu chema cha Qur'an, lakini kwa musabaka ushindana ni bid'a mumeileta. Mtume alitoa wapi kunutu? Inatolewa Makka al-Mukarrama masaa manne ushinda tarawih. Kunutu أمدنا في من هديت وعافنا في من هديت ربنا اتمم لنا نورنا مبكى مصامويل مبكى ونجين وانا كليا نكشوتو وإمام يوبو وني فتابي أنا سليت كزوم زبيدا تفوت زبيدا ناسلي كوني قرآن بيو تزيبادا كلا كيتو كتفوتا وتعونا كما يايا تنا يفانيا يناسويلي مولي يناسويلي وينيوه مدومي يمفانيو مبلي يكي Mtume mwenyewe alikuwa kiwata sisi. Mtume alikiwaambia masahaba, "Kumu ila sayyidikum." Umetokea Muadh bin Jabal. Sa'd bin Muadh, akisayyid al-Ansar wa raisuhum. Mtume anambiaje? "Kumu ila sayyidikum sumamieni." Ndio pale Hassan bin Thabit alipokuwa amekaa, mtume alipotokea hakuweza lisimama. Mtume kumshiria kukaa, akamwambia qiyami lil azizi alayya fardun wa tarku al fardhi ma huwa mustaqim ajibtu liman law aqlun wa ra'yu yara hadha al jamal wa la yaqum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muloweka mambo haya, Mola awabarikie, Mola awafanishie, Mola awaletie nur, Mola awajalie ni katika sababu ya kukutana na mtume bega kwa bega mpaka jannatul firdaus. Assalamu alaykum. Amin.